Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye channel yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kubadilisha namba yako ya Facebook. Mfano namba yako imepotea, sasa unataka ubadilishe uweke namba mpya. Moja kwa moja unabonyeza hii sehemu hapa. Baada hapo unabonyeza profile yako. Nadhani umeona hapo. Baada hapo unashuka chini unabonyeza sehemu edit public details zako. Unabonyeza hapo. Baada hapo unashuka chini unabonyeza edit your about info. Nadhani umeiona hapa. Basi unabonyeza hiyo hapo. Baada hapo utaona sehemu imeandikwa content info. Basi unabonyeza neno edit la huku, itafunguka sehemu nyingine. Baada hapo unashuka chini unabonyeza sehemu imeandikwa manage contact info. Unabonyeza manage. Baada hapo kama unataka kuadd namba nyingine, basi utabonyeza add phone number. Ukisha add phone number nyingine, basi utarudi hapa, utabonyeza hapo, alafu utaibonyeza neno kuiremove. Kwa hiyo hii utaitoa kabisa, haitakuwa namba yako kabisa. Utakuwa unatumia namba nyingine ambayo umeiadd hapa. Na ukitaka kuadd email, basi uta-add hapa. Karibu sana, usisahau kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi bado zinakuja. Karibu sana wauzaji.